hii bali ya mtetezi kwa niaba ya serikali kuwahakikishia kwamba serikali inakabili jitihada zenu ambazo mmechukua nyinyi wenyewe binafsi ya kuamua kujiorganize kama wataalamu, na hii tunasema ni miongoni mwa kigezo muhimu cha wataalamu wote duniani kuwa na dunia yao. Hakuna wanataaluma wowote wale duniani ambao hawana dunia yao. Kwa ni wapongeze sana kwa wataalamu nyinyi kuamua na nyinyi kujitofautisha na kuonyesha kweli sisi ni wataalamu na tuko kwenye dunia yetu ya wataalamu kwa ajili kwanza ya kujengeana uwezo. Jumuiya zote lengo lake la msingi ni kujengeana uwezo na kusaidiana. Taaluma yoyote hii taaluma inahitaji consistency update ya hiyo taaluma yenyewe. Kunakuwa na mabadiliko mbalimbali duniani ambayo yanatokea katika fani zote. Wengi wetu hapa tumesoma miaka ya 80, miaka ya 70, miaka ya 60. Taaluma ya fani ya management ina mabadiliko makubwa sana ambayo yanatuhitaji kujiendeleza katika fani zetu. Ikiwa utabakia tu ofisini umejifungia, hili si rahisi kulindwa. Lakini unapokuwa kwenye jumuiya hii inakuwa ni rahisi kujua kwenye fani yako, kwenye utaalamu wako kuna mambo gani muhimu kama mtaalamu anaonekana kuyafanya. Kwa hiyo naamini taasisi hii itasimamia vyema kuhakikisha kuwa inawajengea uwezo kwa wanajumuiya wake kila hali inaporuhusu. Lakini kubwa zaidi kuwepokwenu kwenye jumuiya hii itawawezesha pia kuwa na network hapa, kila mmoja na taasisi yake huko, lakini hapa mnapokutana mnapata ile network, mnapata kujuana, mnapata kusaidiana, mnapata kufarijiana kipindi cha changamoto. Kwa hiyo ningereni sana nyote, na ni matumaini yangu tutaendelea kuwa wanachama watiifu wa jumuiya hii ya Waweza Kufunga hapa Zanzibar. Ndugu washiriki wa mkutano huu, katika majukumu yetu ya kila siku tunahitaji sana umakini wa utendaji kazi wetu, na nyinyi kama waweka kumbukumbu wa taasisi, institutional memory ni kitu muhimu sana katika taasisi yote hiyo, na sio tu kwa taasisi, hata mtu binafsi huwa na kumbukumbu yake binafsi ni muhimu. Sikwambii taasisi, wewe mwenyewe binafsi, ikiwa unamesa kukumbuki maisha yako ya utoto, maisha yako ya ujana, maisha yako ulivyoyatumia, na sasa upigie mwelekeo zaidi, utaishi kwa tabu sana. Sasa sikwambii taasisi kwa sababu nesha ya taasisi si ya mtu mmoja. Taasisi tunakuwa tunapokezana vitu. Kwa mfano, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu ilipoanzishwa miaka ya 8, kuna mambo yalifanyika kwenye awamu ya kwanza, kuna mambo yalifanyika awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, na ni connection, ni chain. Anayepokea kijiti ana rely na taarifa zilizoko kwenye awamu iliyopita. Huu ni kuonyesha umuhimu wa fani hii ya uwekaji kumbukumbu, na nataka niwapongeze sana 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 uwekaji kumbukumbu wa serikali yetu, kama kuanzia serikali ya awamu ya kwanza mpaka leo. Hakuna taarifa au dokumenti yoyote itahitajika serikalini bila kuwepo. Hii inaonyesha umahiri wenu katika kufanya kazi. Na ingalikuwa taarifa hizo hamuziweni vizuri, hamuzihifadhi vyema, palikuwa mtihani kweli. Ikiwa hujui unapotoka, kutojua wapi unakwenda. Natusaidia sana serikali, nataka niwaambie ndugu zangu wa nyaraka, kuweza kujua, kupata taarifa sahihi, kwa sababu nyinyi uzuri wenyewe mnashughulikia document
hizo kumbukumbu mnaziweka zikiwa katika hali ya ushahidi evidence. Sasa unapopewa hatamu, unapokwenda kwenye sekta hiyo, wizara hiyo, serikali nzima, utasikia maneno mengi. Kuna hili serikali kufanya hivi, serikali kufanya hivi, serikali kufanya hivi. Nasema kumbukumbu ziko za kuonyesha wizara ilikuwa hivi, wizara ilifanya hivi. We rely on evidence ambazo nyinyi mnatusaidia kuhifadhi. Sisi tunasema hii ni brain tag, sio brain tag, brain tag ambao unaleta kumbukumbu zote za taasisi zetu. Ni kuombeni sana mwendelee na moyo huo. Taifa lolote ambalo halina kumbukumbu ya taifa lake lilipata. Kwa hiyo wakati tunapokutana hivi, mkumbushane umuhimu wa kazi zenu ambazo mnafanya. Tunafanya kazi za muhimu sana za kulinda taifa letu. Na mataifa mengi ambayo yamekutana na changamoto za kiusalama ni baada ya kuibiwa taarifa zake za ndani. Adui anakuwa ni rahisi kuattack taifa lolote baada ya kupata taarifa zake ambazo nyinyi mnazonunua. Lazima hili kama wahifadhi ya uendaji mkukumu tuliuzumwa na tufanye kazi katika hali yoyote hii. Ujue hapa nalinda taifa langu, nalinda mtoto wangu. Wewe hapa kujiangalia, sisi kula asiri tena. Naposema la asiri maanake ni Mungu ulimwengu, lakini tunao ambao wako wanafanyii wanataka taifa hili walikuwe kwenye mkono salama. Ulazima kujue kama kuna dhamana hii ya kuhakikisha usalama wa nchi ambao uko kwenye mikono yetu katika taasisi mbalimbali, ziwe za serikali, ziwe za binafsi. Hata serikali, hata taasisi za binafsi zinafanya kazi kusaidia kutekeleza malengo ya serikali yetu. Ni lazima tuhakikishe tunafanya kazi yetu kwa uadilifu mkubwa, kama ambavyo kauli hii imesema, kwa usiri mkubwa lakini kwa umakini ulio dhidi kawaida. Nikoweka kumbukumbu ulioenea sasa, kuna mtandawazo na dunia sasa inahama kwa asilimia kubwa kutoka kwenye pepa rekodi kwenda kwenye digital report. Na sisi Zanzibar si kisiwa, ni kisiwa in physical location, geographical location, lakini si kisiwa katika taaluma, kwamba sisi kwa sababu wataalamu wa nyaraka tunakaa visiwani, utaratibu wetu utakuwa sisi ni pepa pepa pepa. Usiglobalize huwa dunia imekuwa ni kijiji, lazima tunatumia mbinu na mikakati zisemu ambayo inatumika duniani ili tuendane na dunia. Nitoe wito kwa viongozi wa taasisi hii kuendelea kuwajengea uwezo wanachama wetu kuwa kidijitali zaidi, na hata serikali imeshaelekea huko. We have e-government, maana yake ni kuwa mawasiliano yote, hizo barua ambazo zilikuwa zinakuja kwenye mafaili yetu sasa zitahamia kwenye serikali mtandao. Lakini hatuwezi kukwenda kinyume, lazima watendaji hawa wajenge uwezo ili waweze kutumia mifumo yetu. Na uzuri wa mifumo hii ya serikali ya e-government ni owned by government, kwa sababu ya confidentiality, sio ile ambayo iko kwenye mtandao lanaaaa. Sisi kama watendaji husika kwenye taasisi zetu ni lazima tuwe na weledi na uwezo wa kutumia ili tuweze kwenda na mabadiliko ambayo tunafanya. Wito wangu kwenu ni lazima tuende na ahadi. Wakati tunajadilisha mikakati kwenye mkutano huu, tuwe basi na mpango huo wa kuona kwa jinsi gani tutaendelea kujengea uwezo kwa ajili ya na sisi kuenda na wakati katika kuweka mkukumu. Mwisho kabisa, kwa sababu ya muda, nimefurahi sana
Oh, nak kirimnya aku dari kapal sempurna. Kata suara pembaca kamu jawab ini. Masih di negeri tadi, saya kumpul Turki waktu di kapal sempurna. Dia bisa sisau ini ya. Bapak nanti ya, anak dia, terima kasih saja. Saya bisa dia juga masih. Ini kami kita pun lawan di mana-mana. Menaku aku kenapa sih di bawah di kalangan dan di karena doa kamu itu buat aku dalam lingkungan. Lagi nanti ini hari yang ini sih itu yang jadi pemian kita. Yang ini juga hari yang ini sih itu sih kita pemian. Tidak kalau di situ kan sih. Lagi ini juga orang yang ini mereka pemian binatang di sana. Nah, doma aku nanti dia baru disir gara-gara silahkan gue sing di kota orang mana aku kaya kita uang orang di mana aku kesempatan aku orang kita juga di mana aku nanti gue mandi kenapa aku masih bisa kenapa aku hati di hari kembali siapa mau ngomong mana hari itu lakin nasirnya aku dia baru itu so kenapa dia ada di dulu lakin mana hari itu lagi dari di sana sana aku beri di sana aku bisa dia akan di sana ini namanya kalau saya Allah waktu mati juga di mana waktu apa.